On board, this is TV 47 and my name is Moige William. Let us bring you up to speed with the latest. Starting off with some good news, four children from Machakos County have been reunited with their family in Lungalunga area of Kwale County. Children. Kwanza ninashukuru sana huyu boss alikuja hapa akasema watafika watoto hivyo vyote watafika kwanza tunataka mali tuwajengee hao watoto hawatafika kabla nyumba na akafanya hivyo kweli paka nyumba hiyo ishakuwa nyumba choo ishakuwa choo ninamshukuru sana nashukuru wamenijengea nyumba Nashukuru wameniletea tangi. Nashukuru nimeona watoto. Kana sitaona tena kumbe nitawaona. Sema ni asante. In coming up with a simple but a decent house where the children can be sheltered. We have also provided the family with a water tank whereby they can harvest water for drinking. The other thing is that we are also doing family empowerment for the family so that the mother can have an income generating activity so that she can have something for some finances to buy basic items for the children. Ni lazima tujue hao watoto wanaenda kwa nani. Kwa hiyo tupate ule uhakika, tupate ule ushahidi unaotakikana. Na nimeona mama ameweka muhuri wake, signature yake, tuko na mjomba, na katika pia ofisi yetu, ni lazima we have to support kwa sababu ni kitu ambayo we need each other, ni lazima to support. Na ndiposa umeona kama leo, ni kila mtu ame take part in signing and ensuring that the documents, the story, the way it is, ni yenye wa.